sikatai wewe ni boss. Umeandika tu mtu vizuri. Alafu unaamuka tu from nowhere unamfuta kazi. Bila hata short notice. My friend unataka huyo mtu akufe na mshtuko ya damu ya moyo. Hypochlorosis. Wewe una utu kweli? Unajua huyo mtu ako na watu wanamtegemea. Alafu unaamuka from nowhere unamfuta kazi. Wewe ulinyambu ama ulisalimu? Nduku yangu mchenji kwani. Si kila mtu ataishi hapo kuwa maskini. Treat wenzako fairly. Sawa? Kueni na roho ya utu bwana.